Embu ni kwa maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Ishiara kaunti ya Embu wamewanasa washukiwa watatu wa wizi wa kimabavu. Akizungumza na wanahabari, kamanda wa polisi katika eneo la Mbeere kaskazini Eric Yego amesema kuwa washukiwa hao wamekuwa wakiwaangaisha wakaazi kwa muda sasa. Na 22 polisi wamefaulu leo kuwashika wezi watatu, wezi sugu ambao wamejihusisha na uvunjaji wa nyumba, wanafungia wananchi nyumba na kufanya mambo ya wizi. Wanaibia wananchi vitu kama televisheni, simu za rununu na vifaa vingine vya nyumba. Na wamekuwa wakifanya kule sehemu ya Ishiara, mara wanaelekea kule kaunti ya Tarakaniti. Na sasa mtazamaji, tukiangazia masuala ya